Haujambo mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwafrika, karibu sana. Majina yangu Isaya Benson. Tunapokuwa tunaangalia mambo mbalimbali ya siasa za dunia, lakini pia vile vile hatuachi kuangalia kuhusiana na mambo yanayoihusu Afrika yetu. Na hapa tunaona kabisa kuhusiana na mtu au kijana mdogo sana, huyu sio mwingine, anaitwa Ibrahim Traore, ambaye Ibrahim Traore kwa sasa ndiye rais wa Burkina Faso baada ya kupindua madaraka au kupindua yaani serikali iliyokuwepo madarakani ya wakati huo, ambaye na kiongozi aliyekuwepo na alikuwa amepindua pia serikali ile ya Blaise Compaore, huyu aliyekuwa ni kibaraka mtiifu, kibaraka ambaye alimuua mzalendo wa kweli ndani ya taifa la Burkina Faso, aliyekuwa anaitwa Thomas Isidore Noeli Sankara. Lakini huyu rafiki yake kipenzi, rafiki yake kindakindaki, rafiki yake ambaye alikuwa ni alikuwa anaitwa Blaise Compaore, akaja akamuua na kumuondoa Thomas Isidore Noeli Sankara. Kwa sababu hii ndiyo Afrika, na ninakumbuka Vladimir Putin aliwahi kusema kuwa Afrika haitokaa iwe huru. Hakuwa anaongea kuwa Afrika haitokaa iwe huru kwa sababu labda Putin anatuchukia, hapana. Kwa sababu Putin alisema wa Afrika wametengenezewa au wa Afrika namna walivyo ni kuwa mpe Mwafrika pesa kidogo na umuahidi madaraka, mwambie ukamuue ndugu yako, atamuua kwa staili ya kinyama ambayo haukuwahi kuitegemea. Tunaona hata huyu Ibrahim Traore juzi hapa ametaka kupinduliwa, alafu ametaka kupinduliwa na mkuu wa majeshi. Na hii ndio Afrika. Na mama mpoke anasemaga Afrika nyani ni wale wale, ni miti tu ndio imebadilika. Na unaweza kuona ni vice versa, kwa sababu tunajuaga miti ni ile ile, nyani ndio wamebadilika. Lakini Afrika nyani ni wale wale, ila miti tu ndio inabadilika. Kwa hiyo ndio banake. Unaweza kuona namna gani ambavyo huyu Ibrahim Traore, kwanza kijana apendwae sana sana na Vladimir Putin, kwa sababu Vladimir Putin anataka watu waweze kujikomboa, watu waweze kujitoa mikononi mwa manyang'au, watu waweze kujitoa mikononi mwa maharamia, watu waweze kujitoa mikononi mwa magaidi, watu waweze kujitoa mikononi mwa majambazi, watu waweze kujitoa mikononi mwa wahuni, wa Afrika waweze kujitoa mikononi mwa manyang'unyang'u. Ndio nini hasa nia ya Vladimirovich Putin. Ndio maana Putin yuko willing sana kusaidia watu ambao wako tayari kuweza kujiondoa. Sasa viongozi hawa wa Afrika, badala ya kuiga mifano kutoka kwa Ibrahim Traore, wao wamekaa tu wavimbiana matumbo tu. Na kuna viongozi wengine ambao hata ni wanafiki, unaweza kusema hivyo. Kuna viongozi wengine ni wanafiki, wanaonekana kusapoti kitu inaitwa pan-Africanism kwa ajili ya kujiondoa kwenye ukoloni mambo leo, kwa sababu hawa jamaa wametuletea kitu inaitwa neo-colonialism. Kwa sababu neo-colonialism ipo kwenye elimu, neo-colonialism ipo kwenye mifumo hii ya kifedha. Ndio maana utaona tunaitegemea World Bank na IMF. World Bank na IMF ukiwategemea, maana yake wao wanakukontrol, watakukopesha, watakontrol uchumi wako, watakontrol fedha yako, matokeo yake watakontrol siasa yako, matokeo yake watakuchagulia ni nani anayetakiwa aingie. Ndio maana kuna kitabu ukikisoma kinaitwa White Supremacy. Ukikisoma kile kitabu kinaelezea vizuri sana kuwa wanaeleza mle ndani kuwa tunawaruhusu wa Afrika wafanye uchaguzi, lakini sisi ndio tunachagua ni nani watakayemweka ili aendelee pale kuwaendesha, alafu sisi tuendelee kuchukua na kuchuma mali. Kwa hiyo Afrika haiwezi kajitoa hapo kwa aina ya viongozi wa namna hii. Mliwahi kusikia Ruto aliwahi kushutumiwa, lakini mliwahi kusikia rais wa Ghana pia Nana Akufo-Addo aliwahi kushutumiwa kuwa ni watu wanaonekana kusupport pan-Africanism, lakini ni watu wakati huo huo wanalala na hawa jamaa ambao ni mabeberu, yani wanalala sehemu moja. Ndicho watu walichokuwa mikiongea kutokana na yale waliokuwa nayaongea, lakini na matendo wanayoyatenda unagundua ni vitu viwili tofauti. Kwa hii ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa unajaribu kuangalia kuwa hii Afrika inafika mahali, inabidi ifike mahali pa kupinduliwa, kama jinsi ambavyo Burkina Faso ime
imepinduliwa, kama jinsi ambavyo Niger imepinduliwa, kama jinsi ambavyo Mali ilipinduliwa, na kama jinsi ambavyo Gabon ilipinduliwa. Lakini mapinduzi ya Gabon sio ya kuyaamini, yalikuwa ni mapinduzi ya mbwa kala mbwa. Lakini kuna mapinduzi mengine yalitokea Gine, Mamadi Domboya alivompindua Alpha Conde, lakini na yenyewe sio ya kumuamini sana. Mamadi Domboya bado na mimi simuamini sana. Lakini tunayemwangalia ni Ibrahim Traore, ambaye kwanza juzi hapa amefuta lugha ya Kifaransa isitumike kama lugha ya taifa la Ufaransa, ile kama official language. Amefutilia mbali. Mtaalamu nani? Ibrahim Traore, kijana mpendwa wa Vladimir Putin. Sababu ukianza kuwa controlled kwenye lugha, maana yake ndivyo hivyo. Haya, hii Afrika ya Kati, Afrika Magharibi hiyo yote ukijaribu kuiangalia, benki kuu wanategemea ni benki kuu ya Ufaransa. Kwa hiyo wamewaweka kwenye mifumo ambayo hawatakaa wajiondoe hapo. Kwa hii mifumo kuweza kujiondoa ilikuwa inahitaji nguvu kijeshi ndio waweze kujitoa hapo, kwa sababu kulikuwa hakuna namna. Na ukumbuke Thomas Sankara alipokuwa anajaribu kujiondoa kwenye hiyo mifumo, matokeo yake ndio wakamlipa kibaraka wao, rafiki yake aliyekuwa rafiki yake mpendwa Blaise Compaoré, amuue Thomas Sankara. Na ndo maana unaona Sankara aliambiwa na intelligence kuwa bwana kuna mpango, intelligence ya Burkina Faso walimwambia kuna mpango wa kuuawa na anayetaka kukuua ni rafiki yako. Thomas Sankara akasema kama ni rafiki yangu ndo ananiua, I have no way, acha aniue tu. Hii ndio Afrika, tuna watu ambao wananunuliwa, tuna watu ambao wamekuwa ni vibaraka, tuna watu ambao hawajali kuhusiana na maisha ya Waafrika wenzao, tuna watu ambao wao kazi yao ni kumpendezesha beberu, kazi yao wao ni kuwapendezesha watu ambao ni maadui wa Afrika. Ndio maana ukuta Afrika ina madini ya kila aina, lakini haiwezi kaendelea, ina kila kitu haiwezi kaendelea. Lakini tumeona hapa huyu Ibrahim Traore amefungua viwanda vya kuchenjua dhahabu. Kitu ambacho nakumbuka wakati wa Magufuli alikopokuwepo hapa Tanzania, sasa tujenge smelter hapa ili tuweze kufanya sisi tufanye product wenyewe, yani tusichukue malighafi kuzituma nje alafu kule wanatuletea bidhaa sasa walizo ziprocess wao wenyewe kule. Ndio maana unaona hata huyu Ibrahim Traore ndio maana akasema anafuata nyayo hizi za Magufuli, na nafikiri Ibrahim Traore alikuwa anamfuatilia sana Magufuli, kwa sababu haya yote alikuwa ni ya Magufuli alikuwa anayaongea, kuwa viwanda tuvijenge hapa sisi wenyewe, tujenge viwanda vya kwetu wenyewe, na tukishajenga hivi viwanda basi mambo yanakaa vizuri. Ndio maana unaona alipokuwa anamfuatilia huyu nasema Ibrahim Traore alikuwa anamfuatilia Magufuli, kwa sababu Magufuli hivi vitu alivyoviongea. Na unakuja upande wa Traore, naye alichokiongea alisema kuwa nyinyi tunahitaji wawekezaji, sio kwa tunakataa wawekezaji, kwa sababu uwekezaji uko duniani kote, wawekezaji tunawahitaji, lakini si wawekezaji wanyonyaji, tunahitaji wawekezaji ambao tutakaofanya nao biashara, ndio wawekezaji tunaowahitaji wa namna hiyo, tufanye nao biashara, wasije kutunyonya, kwa sababu wakija kutunyonya matokeo yake ndio maana Afrika inaendelea kuwa kwenye umasikini wa ajabu sana, kwa sababu tumepata wanyonyaji sio wafanyabiashara, tumepata wanyonyaji na sio watakaoweza kutusaidia ili tuweze kuondokana na hizi hali za umasikini. Ndio maana Satora akasema nyinyi mnahitaji uwekezaji, leteni viwanda huku tunakokoa, ni mjenge viwanda huku, manake mjenge viwanda vya nini, vya kutengeneza chocolate huku, manake tutaweza kuproduce, lakini tutaweza kuajiri watu wengi kwenye hivyo viwanda, lakini pia vile vile tutaweza kuuza bidhaa zinazotoka Afrika ili kuwaendea nje. Tunasafirisha kokoa, tunasafirisha sijui korosho, tunasafirisha sijui vitu gani kwenda kule, alafu wao wanaenda wana viprocess, wakisha viprocess vinarudishwa kwetu kama bidhaa. Ndicho kitu ambacho Ibrahim Traore alikuwa anakiongea. Ndio maana unaona huyu kijana ni kijana anayependwa mno na Vladimir Putin, kwa sababu ya maono alionayo dhidi ya Afrika, dhidi ya Burkina Faso. Na ndio maana unaona hii pia imechangia sana, kwa sababu hawa miamba watatu mimi nawaelewa sana. Huyu Ibrahim Traore wa Burkina Faso, lakini kuna Asimi Goita wa Mali, lakini kuna Ibrahim Tshani wa Niger, na huyu Mamadi Domboya wa Guinea. Ikawa mimi nimesema
Mama Didomboya mnisamee, simuamini sana huyu bwana. Lakini hawa watatu, hawa ndo naona kabisa kweli wamedhamiria kweli. Hatuko hapa kulaumu viongozi wa Afrika kwa kile wanachokifanya. Tunajua ni mfumo uliotengenezwa kwa sababu wakoloni waliweka mifumo ya mtu mmoja achaguliwe kiongozi ambaye kiongozi atajali zaidi tumbo lake yeye. Hata jali masirai ya watu wengine. Yani hata akiona watu wanakufa njaa, wanapata shida, yeye hana shida. Maadamu yeye tumbo lake liko sawa, anaweza kapanda ndege akaenda huko nje, akaenda wapi, akaanzisha mabiashara huko. Yani wametutengenezea mifumo ya ubinafsi, mifumo ya uchoyo, mifumo ya roho mbaya, ambayo sasa hata viongozi wetu wanapoingia madarakani, wanaingia madarakani wakiwa na akili sio ya kuwatumikia wananchi, ila wana akili ya kwenda kuchuma mali. Ndio mifumo tuliyotengenezewa. Kwa sio tunawalaumu viongozi hawa. No, tunalaumu mifumo. Tutakiwa tuanze kujifungua kutoka hapo na kujifungua kwenyewe. Hata tunapochagua viongozi, tuangalie huyu kiongozi ni muumini wa sera gani? Kwa sababu kuna watu ni waumini wa sera za Magharibi, kuna watu ni waumini wa sera za Mashariki. Viongozi tunaohitaji Afrika ni waumini wa sera za Mashariki ambao ndio unaoongelea kama wakina Ibrahim Traore, maana Mashariki ukiongelea ndio unaongelea ulimwengu wa Mashariki sasa hivi na dunia sasa hivi na hamia Mashariki ambako ndio kwa kina Vladimir Putin, wako wakina Xi Jinping China, wako wakina Korea Kaskazini Kim Jong Un, wako hao wakina Maduro, Nicolas Maduro Venezuela, wako kule wakina Hamnei hapa Irani, umeona ndio ulimwengu tunaouongelea kwa sababu dunia inahamia kwenye ulimwengu wa Mashariki kwa sababu ulimwengu wa Magharibi umefulia. Ulimwengu wa Magharibi hauna chake tena sasa hivi. Ulimwengu wa Magharibi umeisha. Ulimwengu wa Magharibi hauna kitu chochote. Ndio maana nakuambia hivi. Tunaangalia tunahamia wapi? Tunahamia dunia inahamia upande wa nini? Upande wa Mashariki. Kwa hiyo hata kiongozi tunayemchagua tutakiwa tuweze kujua. Tunachagua kiongozi yeye ni muumini wa sera za Magharibi au muumini wa sera za Mashariki? Sera za Mashariki ndizo zilizofikisha mataifa makubwa kama China, kama Urusi, hizo Korea Kaskazini. Yani tuondokane na kitu kinachoitwa demokrasia. Kwa sababu demokrasia bado ni mfumo wa divide and conquer. Bado ni mfumo ule ule. Na ndio maana unakuta wachache wanaoingia kwenye madaraka wana fedha nyingi, wamejaza, wamerundika huko mabenki, hata hawajali kuhusiana na watu wengine. Lakini wale hawa majority ni wanaishi maisha ya kuzimu, naweza kusema maisha mabaya, maisha ambayo hayana maana kabisa. Ndio maana naongea hivi. Kwa hiyo Ibrahim Traore ametuonyesha njia. Na Putin ndiye ambaye ni amekuwa role model wa Ibrahim Traore. Na Putin angetakiwa awe ni role model wa dunia nzima. Ndio maana nilikuwa naongea kwenye clip iliyopita ile kuwa tunaona hawa viongozi wa Afrika walipokusanyika kule St. Petersburg. Unaona Putin aliwaambia limeni chakula chenu wenyewe. Kwa sababu nyinyi wa Afrika kinachowatesa ni njaa. Na njaa ikikusumbua mtu ni rahisi kukutawala. Na Putin akasema sisi Afrika tumewakopesheni bilioni 22 USD. Tumewasamehe ili muende mkaanze, muende mkalime chakula chenu. Na wakati huo huo Vladimir Putin mtakatifu huyu akatoa tani milioni 30 kwa ajili ya kusapoti nchi za Afrika ambazo zina njaa. Na nchi hizo miongoni mwa nchi hizo kulikuwa na Ethiopia, Eritrea, uko Somalia na mataifa mengine. Lakini mataifa saba ya Afrika. Kwa ndio maana tunaona kwa viongozi wengine ni vizuri wakaiga huu mfano wa Ibrahim Traore, kiongozi kijana mdogo ambaye amejitambua na ameamua kutoka. Na ameamua kufanya hivyo. Kwa mimi ninakushukuru sana katika ukuu wa Mwafrika tukiwa tunaongea haya. Basi ni mambo ambayo lazima tuweze kujifunza. Asante sana. Kwa majina yangu Isaya Benson, Mwalimu wa Neno la Mungu.